atakuja saa ngapi? Naomba uzungumze na wenzako sasa hivi. Sawa. Tulia mwanangu, tulia. Tunahitaji utueleze huyu kakako yuko wapi. Sawa. Oa. Hataki kuzungumza.
Kitaka mtu wako. Mdisha tu wangu we hai. Na mzigo wangu vile vile. Mdisha tu wangu we hai. Kitaka mtu wako. Mdisha tu wangu we hai. Action.